Aina hii ya ndege inajulikana zaidi kwa safari za biashara ni ndege ya kifahari, Boeing Business Jet au BBJ kwa mabana B737. Pia inajulikana kama Long Range Private Jet. Aina hii ya ndege inajulikana zaidi kwa safari za biashara na safari zingine rasmi za serikali. Ndege hii ni ya kifahari, Boeing Business Jets au BBJ 737. Pia inajulikana kama Long Range Private Jet, yani ndege ya masafa marefu. Idadi ya watu wenye aina hii ya ndege ya BBJ 737 duniani kote ni chini ya 1%. Boeing Business Jet B737 ni mojawapo ya ndege za kibinafsi za masafa marefu kwenye soko la ulimwengu wa kisasa. Hati ya ndege hii ya kibinafsi kwa kawaida huchukua kati ya abiria 25 hadi 50. Ndege hii inajivunia ufahari na huduma inazotoa. Ndege hii aina ya BBJ, hivyo basi ndege hii imeundwa kwa njia iliyo bora zaidi ili kumpatia anayesafiri yale mazingira ya ofisini ama nyumbani. Na hivyo mtu anaweza kusafiri huku akifanya shughuli zake za kawaida akiwa safarini. Katika ndege hii ya BBJ ina sehemu mbalimbali kama vile bafu ya kifahari. Unaweza ukaoga baada ya siku mrefu na pia unaweza kuingia kitandani ukajilaza, kwani ina kile kitanda kikubwa zaidi, yani king size. Unalala unatulia kama mfalme kwenye anga. Na kwa wale ambao wangependelea kuendelea na mikutano ya kikazi ili wasiwachwe nyuma na muda, katika ndege hii ya Boeing Business Jet au BBJ ukipenda, ina sehemu kubwa ya kufanyia mikutano, yani conference area. Ndege hii pia imewekwa internet ambayo ni aina ya KA band ambayo ndio bora zaidi duniani kote. Inamwezesha mtu kuingia kwenye mtandao live ama kwenye platform tofauti kama vile YouTube, Netflix, Apple TV, kana kwamba mtu ameketi kwake sebuleni. Vile vile ndege hii ndani pametengenezwa hata mtu unapopita, kila sehemu imeundwa. Pia inasemekana kwamba ndege hii ina vyumba ambavyo ni vya kibinafsi ama ukipenda private rooms, ambazo ni kubwa zaidi. Ndani ya ndege hii ya Boeing Business Jet unaweza ukabadili kiasi cha joto kulingana na jinsi unavyotaka. Pia unaweza kubadilisha rangi ya taa hadi ile unayopendezwa nayo. Na pia mazingira yake yana hewa safi kama ya sehemu ya mazingira masafi chini kwenye ardhi. Ndege hii ya biashara ya BBJ 737 inatoa huduma zake kwa usafiri wa kiofisi au kibiashara kwa makundi ya watu au mtu binafsi. Ndege hii huenda kwa mwendo wa kasi zaidi. Masafa yake ni zaidi ya maili 6,200 kwa risali moja. Na hii imefanya aina hii ya ndege kupendekezwa kwa usafiri ulio bora kote ulimwenguni kwa ajili ya shughuli muhimu. Ndege hii ya BBJ ina uwezo wa kusafiri masaa 17 mfululizo, na uwezo huu umeifanya kupaa popote ulimwenguni. Lengo kuu la ndege aina hii ni kuhakikisha kwamba anayeabiri anapata starehe zote ambazo angezipata chini kwenye ardhi, iwe ni ofisi au ni nyumbani. Kulingana na Bwana Rob DeCastri, ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ya Royal Jet, anasema kwamba swali analopata kutoka kwa watu wengi ni kuhusu gharama ambayo mtu anagharamia akisafiri kutumia aina hii ya ndege ya Boeing Business Jet B737.
Kwanza kabisa ndege hii inagharimu dola milioni 100. Na kusafiri kwa ndege hii itamgharimu mtu kati ya dola 1012 hadi dola 1015 kwa risali moja angani, ambazo ni karibu na shilingi milioni 2 za Kenya kwa risali moja.